Wadau katika sekta ya mazingira kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa umma kuhifadhi mazingira yenye chemichemi ya maji. Wakizungumza katika hafla ya kutoa hamasisho kwa umma kaunti hiyo, wadau hao wanadai vyanzo vya maji katika eneo hilo zimeshuhudiwa kudidimia licha ya kaunti ya Bungoma kuwa na 20% ya msitu, swala ambalo limepelekea viongozi na wataalamu kufanya hamasisho kwa wenyeji kuhusu mbinu za kuhifadhi chemichemi za maji. So Fishery Department iko na interest kwa hii term. Tuna department ndani ya agriculture ambayo inaitwa irrigation, walikuwa wanaleta hapa greenhouse wakatengeneza hapo juu, na sahisi hawana hiyo project. Sasa ile nafasi imenyakuliwa na watu ambao wamechukua kama kufanyia vitu sawa. Those are encroachers. Kaunti ya Bungoma imejaliwa kuwa na vyanzo vya maji vya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mito, visiwa na chemichemi. Vyanzo hivi ni rasilimali muhimu inayochangia maendeleo ya nchi, kwani wenyeji hupata maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuzalisha nishati ya umeme, maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na shughuli mbalimbali. In Bungoma County we are to about 20% tree cover and over 14% forest cover. That is on matters conservation. We have a forest, a natural forest. We are also doing agroforestry. We are doing rehabilitation of degraded sites. We are also doing reforestation of riparian areas in Bungoma County. And in relation to water bodies, we have over 10 big rivers which are not seasonal, they're permanent. We also have over 30 so-called dams, but these are reservoirs, water reservoirs. There are over 30 in the county that are distributed in the sub-counties. Tulizuru baadhi ya chemichemi ya maji katika maeneo bunge mbalimbali kaunti ya Bungoma na kubaini idadi kubwa ya wakazi wanaonekana kutotilia manani swala la kuhifadhi chemichemi hizo. Tukiangalia upande wa juu huko, tuko na cattle tip ambayo ng'ombe zote zilikuwa zinaletwa, that was now under livestock, na hiyo cattle tip pia imefungwa. Mambo ni tofauti kidogo eneo la Malakisi, ambapo wenyeji wanajaribu kutunza eneo hili kwa kuweka mazingira safi, kuendeleza shughuli za upanzi wa miti ili kutunza chemichemi za maji. Sehemu hii ambayo kwamba tumeitumia kama kiteka uchumi yetu, tumeweza kulinda maji yetu ya matumizi, na hayo maji ni matumizi kwa wakaaji wa karibu hapa, hata wa kutoka mbali juu pikipiki zinakuja zinaferi hiyo maji. Ndiyo sababu tukayalinda hiyo maji iwe safi kwa matumizi ya binadamu na wanyama. Kisawai Dam tuko focused about kulinda mazingira yetu ya area yetu. Sisi huwa tunapanda miti tree nurseries, na tree nurseries hizi zinatusaidia kujenerate pesa kwa matumizi yetu. Zinatusomeshea watoto, na hata wengine wamebahatika kununua tung'ombe kutokana na hii ulimaji wa miti. Na hayo yote yanafanyika sababu tuko na maji karibu na ni maji safi ya matumizi yetu. Licha ya kuwepo na sheria za usimamizi wa vyanzo vya maji, kumekuwa na uharibifu mkubwa wa maeneo hayo kutokana na shughuli za binadamu. Dishon Amanya, Prime Africa, alasiri, kaunti ya Bungoma.